Akijua shida zetu huzitia amanani,
Yazidi maelele o hapa kwetu visiwani. Majuza nileta mambo ya mpira hapa, kama natetemeka, sijui nitazungumza nini. Tunatulayo, njoo nisaidie. Lakini kwa uwezo wa Allah, mimi si mnenaji na nina dukuduku zangu mbili tunataka kuongea. Nilipokuwa timu ya zamani, nilikuwa nikirai sana nifanywe vitu vya tumbo, lakini nikapuuzwa. Nilipoingia tu vinyozi zote nilikuwa nikikimbia kwa Abdul, Abdul ni shahidi, niko kimuonea haya, ile ahadi niliyompa haikutimia. Lakini nilipoingia kwa Sharifu, nilipomwelezea ahadi, mimi nimechukua haja na ninaona haya kumuona nani, lakini wale wengine walikuwa hawajui, alikuwa anajua ni Abu ni Abdullah peke yake. Nikahakikisha nimechukua vinyozi, nimewapa mashine, nimwambia Sharifu akaniletea mashine nne, kawapea kuna moja daiwa na sasa hivi mheshimiwa Sharifu kuna mbili zinatakikana, kama kuna hii na alafu kama namuona haya Anwari, kimuona Anwari nakimbia, nilimwahidi nilipokuwa timu ile atakacho. Sasa nilipoingia kwa timu zale, nikamwambia Anwari ana shida ya choo, mheshimiwa hapo hapo kanambia, akaambia nenda katukue blok 1000 na mpaka sasa naona zuri, iko sawa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwenu watu wa Chundwa uweza kunikaribisha kwa makaribisho ambayo nimefurahishwa nao mno sana. Nataka niseme kwamba niko hapa leo siko kwa sababu ya siasa wala kufanya siasa. Niko kwa sababu mimi ni mjumbe wenu, mlinichagua 2017 na bado naendelea kuwatumikia ndugu zangu. Nimefika hapa leo kwa sababu ya uwalishi wenu wa chai ya asubuhi, na mimi nimeutikia, nimekuja kunywa chai na nyinyi tufurahike kama tulivyofurahika hivi sasa. Ndugu zangu, wakati wa siasa utafika na mimi sitaki niseme neno mengi. Mimi Chundwa ni kwetu, na mimi nimekuwa katika uongozi, bado nina madeni na watu wangu wa Lamu Mashariki kuwatumikia. Watu walinichagua na bado nataka niwatumikie mpaka wakati wa siasa utakapofika, tutaambizana kwa masuala ya kisiasa. Ndugu zangu, kwa masuala yaliyoulizwa na Duri kuhusiana shule, tayari Hasani yuko hapa ndiye mhusika mkuu. Pesa zimewekwa za hiyo renovation, hiyo kitu itafanywa renovation pamoja na shule zote za Lamu Mashariki zitafanywa renovation zile ambazo ziko na matatizo. Masala ya ahadi uliosema ni ahadi ya holi, najua. Mimi nataka niwaambieni ya kwamba ahadi ya dea holi ni kwamba holi iko chini ya kaunti, lakini nilichukua majukumu hapa Chundwa kuhakikisha ya kwamba holi yenu nitairepea mimi kwa pesa zangu mwenyewe. Subiri kaunti wafanye, niliyachukua ahadi kwamba nitafanya mimi mwenyewe niwarekebishie, ili ndugu zetu, madada zetu wapate kuitumia holi. Mambo ya Katari Foundation wafadhili niliwaleta hapa Lamu Mashariki, na hivi ninawaambia tayari wale ambao waliandikishwa wameanza kupigiwa masimu kwa sehemu nyinginezo kama Pate na sijui tena Kiunga Dau, washaanza kupigiwa na simu. Kwa hivyo wale wa Chundwa ambao walichaguliwa, wakati wote watapigiwa simu kufahamishwa kuhusu huu taratibu, na mambo yote yako sawa, hata msiwe na matatizo. Ndugu zangu, kwa haya machache, asanteni na Mungu awabariki. Ninachotaka kuambia, tuweni na uvumilivu, tuweni na subra. Malengo yetu ni maendeleo ya miji yetu na watu wetu, hatuna wakati wa porojo wala wa kujigamba. Asanteni na Mungu awabariki. والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك، انا شفتك صدفة ولقيتك صرتي بدمي ادمان، شكلك من عالم تاني انا والله ضايع عنواني، حبيتك انا بثواني بغيابك انا تعبان، بغيابك انا تعبان. والله بانت الحكايا نوتيلا انت ونوقايا،
حبيتك بس ضل معايا في بعدك انا دبلان شايف بعيونك قصة انا طالب منك هالفرصة دقات لقلبي عم حسة لك يمكن انا عشقان ربي انا معاكي قلبي وروحي كله فداكي ما بكفي حياتي بلاكي بغيابك اموت